Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi alladhi nawwara al-alama bi miladi an-nabiy sallallahu alayhi wa sallam alladhi madahahu ash-sha'iru Hassan ibn Thabit bi qawlihi wa ahsana minka lam tara qattu 'ayni wa ajmala minka lam talid an-nisa'u خلقت مبرأ من كل عيب كأنك قد خلقت كما تشاء وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له القائل قل بفضل الله وبرحمته فبذلك فليفرحوا هو خير مما يجمعون واشهد ان محمدا عبده ورسوله اللهم صل وسلم على هذا النبي الكريم وعلى اله واصحابه الذين نالوا بصحبته فضائل لا تعد ولا تحصى اما بعد فيا عباد الله اوصيكم ونفسي اولا بتقوى الله تعالى وطاعته ندعو الاسلام Tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala ambaye ametujalia kukutana hapa kwa ajili ya kukumbuka mazazi ya mtume sallallahu alayhi wa sallama na kukumbushana sira na maisha ya mtume Muhammadi sallallahu alayhi wa sallama. Mada yangu ambayo nitakayo yongelea hapa ni faida ya kumfurahia mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na kufurahia mazazi yake mtume sallallahu alaihi wasallam kama alivyosema Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala katika Qur'an. Anatuamrisha Mwenyezi Mungu ndani ya Qur'an kwamba tumfurahie mtume na tufurahie mazazi yake. Anasema Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala قل بفضل الله وبرحمته فبذلك فليفرحوا هو خير مما يجمعون Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema قل sema ewe mtume sallallahu alayhi wasallam kwa fadhila ya Mwenyezi Mungu na kwa rehema yake basi vitu hivyo wavifurahie. Na fadhila hapa kama alivyofasiri mfasiri mkubwa Abdullah bin Abbas amesema, ametafsiri kwamba fadhila ni ilmu, kwa maana tuifurahie ilmu. Wa birahma, Abdullah bin Abbas radhiyallahu anhuma ametafsiri birahma kwamba ni mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa maana Mwenyezi Mungu hapa anatutaka tumfurahie mtume Muhammad sallallahu alayhi wa sallama. Talaballahu minna an nafraha birrahma wal nabiyu sallallahu alayhi wa sallama rahma bidalili qawlihi ta'ala wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Dalili ya kwamba mtume ni rehma. Mwenyezi Mungu amesema hatukukutuma wewe mtume Muhammad isipokuwa wewe uwe ni rehma, isipokuwa uwe ni rehma kwa viumbe vyote. Kwa hivyo mtume ni rehma, kwa dalili ya hii aya. Kwa hivyo hii aya imetuamrisha tumfurahie mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo hapa tumekutana kwa ajili ya kumfurahia nani? Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mwenyezi Mungu amesema fi dhaili hadhihi al-aya huwa khairun mimma yajma'un, kumfurahia mtume ni bora kuliko vitu vyote wanavyokusanya. Hii ndio faida ya kumfurahia mtume sallallahu alaihi wasallam. Qala al-hafidh ibn Nasir ad-Din
fi kitabihi mauridi sadi fi maulidi lhadi qala qad sahha anna aba lahabin yukhaffafu anhu al'adhab sururan bi miladi an-nabiy sallallahu alayhi wa sallam wa i'taqihi thuwaybata al-aslamiyya. Amesema huyu mwanachuoni mkubwa Al-Hafidh Ibn Nasiruddin katika kitabu chake ambacho chenye anwani Mauridu Swadi fi Maulidil Hadi, amesemaje? Qad sahha, imesihi, kwa maana imekuja dalili sahihi kwamba Abu Lahabi anapunguziwa adhabu fi mithli kulli yawm al-ithnain, katika kila siku ya Jumatatu. Sababu gani? Sababu amefurahia mazazi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Siku alipozaliwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mtume alizaliwa siku ya Jumatatu alfajiri katika mwaka wa tembo mfungo sita. Siku alipozaliwa Mtume, Abu Lahabi alifurahi sana hadi akamwacha huru mjakazi wake anaitwa Thuwaiba, Thuwaiba al-Aslamia. Hasa Abu Lahabi kufurahia mazazi ya Mtume, amepata faida, faida ya kupunguziwa adhabu, adhabu yake ya kaburini na mpaka siku ya kiyama, si kama adhabu ya Firauni anavyoadhibiwa. Firauni anaadhibiwa adhabu kali sana. Kwa hivyo kumfurahia Mtume, kufurahia mazazi ya Mtume, hata kafiri anapata faida. Si huyu Abu Lahabi ni kafiri, amepata faida ya kupunguziwa nini? Adhabu. Kufurahia mazazi ya Mtume, anapunguziwa adhabu kila siku ya Jumatatu, anatolewa kwenye adhabu siku ya Jumatatu kabisa, haadhibiwi adhabu ya kaburi. Hivyo hivyo ila yao milke, milele hivyo hivyo, kila siku ya Jumatatu. Siku ya Jumanne anaingizwa kwenye adhabu, Jumatano anaingizwa kwenye adhabu, Alhamis yuko kwenye adhabu, Ijumaa yuko kwenye adhabu, Jumamosi yuko kwenye adhabu, Jumapili yuko kwenye adhabu, ikiingia Jumatatu anatolewa kwenye adhabu. Sababu gani? Sababu amefurahia mazazi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hii ndio faida ya kufurahia mazazi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kisha huyu mwanachuoni mkubwa Ibn Nasiruddin ametoa mashairi hapa, akasema: idha kana hadha kafiran jaa dhammu wa tabbat yadahu fil jahimi mukhallada ata annahu fi yawmi lithnaini daima yukhaffafu anhu bisururi bi ahmada fama dhannu bil abdi alladhi kana umruhu bi ahmada masururan wa mata muwahhida. Idha kana hadha alkafiru alladhi jaa dhammuhu fil qur'ani alkarim yukhaffafu anhu al'adhab sururan bimiladi nabiyyi sallallahu alayhi wa sallam fama balu alladhi yahtafilu bidhalik. Huyu mwanachuoni anasema katika mashairi yake haya ambayo tumeyatoa hapa, anasema idha kana hadha kafiran, ikiwa huyu Abu Lahab ni kafiri, si muislam, jaa dhammuhu, tena ubaya wake umekuja ndani ya Qur'an. Qur'an imekuja inasema, imeshuka sura nzima inazungumzia ubaya wa Abu Lahab. Tabbat yada Abi Lahab wa tabba, tabbat yada, imepata hasara yada, mikono miwili ya Abu Lahab, wa tabba, na yeye mwenyewe amepata hasara kwa sababu anaingia katika moto wa jahannam na anaishi katika moto wa jahannam milele, amepata hasara. Ma aghna anhu maluhu wa ma kasab, mali yake hayatomnufaisha,
wa makasaba, na vitu vyote alivyovichuma havitomnufaisha. Unaona ubaya wake, jaa dhammuhu fil Qur'an al-Karim, ubaya wake umekuja ndani ya Qur'ani tukufu kwamba ana adhabu ya milele. Watabbat yadahu fil jahimi mukhallada, naona tabbat yadahu imepata hasara mikono yake miwili. Wa huna abara bil juz'iyya wa arada al kulliyya, abara bil juz'iyya wa arada al kulliyya. Hapa Mwenyezi Mungu, hapa huyu mtungaji wa mashairi ameabiri bil juz'iyya kama Mwenyezi Mungu alivyoabiri bil juz'iyya, ameeleza kwa baadhi ya kitu lakini anataka kitu kizima. Hapa amesema kwamba imepata hasara mikono yake miwili, hapa hapa anataka kwamba amepata hasara yeye mwenyewe, arada kulia, anataka kulia. Kwa maana huyu Abu Lahab amepata hasara kwa sababu fil jahimi mukhallada, kwa sababu ataishi ndani ya moto wa jahannam milele. Lakini pamoja na hayo yote, adhabu yake anayoadhibiwa sio kama adhabu ya Firauni. Ata imekuja hadithi sahihi, haina shaka, annahu fi yawmi al-ithnaini daima yukhaffafu anhu bis-sururi bi ahmada. Imekuja hadithi sahihi kwamba kila siku ya Jumatatu daima, kila siku ya Jumatatu milele anapunguziwa adhabu, yani milele anapunguziwa adhabu mpaka siku ya kiyama, kila siku ya Jumatatu. Japokuwa akhera hakuna siku ya Jumatatu, bali akhera itakadiriwa siku ya Jumatatu. Mwenyezi Mungu anasema wa inna yawman inda Allahi ka alfi sanati mimma ta'udun, siku moja kwa Mwenyezi Mungu ni sawasawa na alfi sana, ni sawasawa na miaka elfu moja mnayoihesabu hapa duniani. Hapa duniani sisi tunahesabu miaka elfu moja, kule akhera ndio siku moja. Hadha kule akhera inakadiriwa wiki, hakuna cha wiki. Kwa maana huyu Abu Lahab anapunguziwa adhabu kila wiki. Sasa itakadiriwa tu siku, wiki moja katika kila wiki moja katika mawiki ya duniani, kwa sababu akhera hakuna cha wiki. Siku moja ni sawa, ya akhera ni sawasawa na miaka elfu moja hapa duniani. Kwa hivyo anapunguziwa adhabu kila siku ya Jumatatu. Kwa nini? Sururan bi Ahmada, kwa sababu amemfurahia Ahmad alipozaliwa Mtume Muhammad sallam, amefurahia. Kwa hivyo kufurahia mazazi ya Mtume kuna faida kubwa, kuna faida kubwa. Hata aliyekuwa sio Muislamu apata faida katika kufurahia mazazi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Abu Lahab adhabu yake sio kama adhabu ya Firaun. Ukifurahia mazazi ya Mtume, si hata nani huyu baba yake Mtume mdogo, baba yake Mtume mdogo